Katibu mkuu wa wizara ya mambo ya ndani Daktari Raymond Omollo pamoja na inspekta jenerali wa polisi Douglas Kanja na timu ya mawakala mbalimbali ya usalama wa kitaifa wametangaza hatua za kuimarisha usalama katika msimu huu wa sherehe za Krismasi. Maafisa wote wa polisi waliokuwa likizoni wameamrishwa kurudi kazini ili kuimarisha operesheni za usalama. Na kama anavyotuarifu mwandishi wetu Felix Shako, wameweza tu kuzungumza jijini Nairobi, Daktari Omollo akiangazia kuongezeka kwa doria katika miji mikuu, vituo vya usafiri na maeneo ya watalii ili kuhakikisha usalama wa umma na kudumisha utulivu. Akizungumza wakati wa kikao na wanahabari, katibu mkuu wa wizara ya mambo ya ndani na utawala wa kitaifa amewahakikishia Wakenya usalama wakati wa msimu wa sikukuu. Amesema kutokana na ongezeko la harakati za shughuli kote nchini, hadi maafisa wa polisi kadri ya 10,000 wametumwa kote nchini. Doria za polisi zimeimarishwa katika vituo vikuu vya usafiri na maeneo ya watalii ili kuimarisha usalama na kudumisha utulivu. As a multi-agency team, we have put a number of security measures in place to ensure that the safety and security of all citizens and visitors during this festive period is activated. Aliongeza kuwa maafisa wa trafiki wako tayari kutekeleza usalama barabarani na vikundi vya polisi vya jamii vimeimarishwa ili kuboresha ushiriki wa kijasusi. Zaidi ya hayo, ufuatiliaji wa usalama mtandaoni umeimarishwa ili kulinda dhidi ya vitisho vya mtandaoni, kuhakikisha usalama wa biashara na ushirikiano wa kidijitali. Now these measures include enhanced security coverage at the entry and exit points, including our airports and border crossings, hotels, shopping malls, public beaches, and tourist sites. The critical infrastructure installations and central business districts in major urban centers, as well as in our places of worship and entertainment venues. We have also heightened traffic control to address reckless driving, overloaded vehicles, and unlicensed public service vehicles that I've highlighted before. Hatua hizi zilizoimarishwa na serikali zinanuia kuimarisha usalama wa Kenya wote kote nchini katika msimu huu wa sherehe za Krismasi. Nikiripotia Dira ya Tandao, jina langu ni Felix Shako.